Shughuli za kawaida katika eneo la Niti Maru, kaunti ya Migori, zilitatizwa kwa muda baada ya wanakijiji kuandamana kutaka kuondolewa kwa maafisa wa polisi katika kituo cha Niti Maru, wakilalamikia kuhangaishwa na polisi hao. Lea Nelima na kina cha taarifa hiyo. Shughuli za biashara na uchukuzi zimesitishwa kwa muda baada ya wakazi wa eneo la Niti Maru, kaunti ya Migori, kuandaa maandamano kushinikiza kuondolewa kwa maafisa wa polisi wa kituo cha Niti Maru. Walilalamikia kuhangaishwa sana, huku wakisema kuwa mapolisi wamekuwa wakiwatishia na kuwanyang'anya bidhaa na mapato yao bila makosa yoyote, na wakati mwingine kufikishwa katika kituo hicho cha polisi bila kuandikiwa makosa wala kushtakiwa. Wenyeji hao wameapa kuendelea na maandamano hadi wakati ambapo idara husika itawaondoa maafisa hao mamlakani. Askari wenye tumeletewa hapa wametutesa muda mrefu. Biashara ya hapa kwetu imetoroka kwa sababu yao. Wanatupigia watu, wanatupora mali, wanatuua. Tulikuwa tunataka kwamba serikali yote yenye imeletwa Niti Maru, kuanzia kwa OCS mpaka hao watu wengine wa chini wapotee. Hapa Niti Maru sisi kama wananchi tumechoka. Na sisi kama vijana na wafanyabiashara wote wa Niti Maru tunasema Yego na maskari wake wote watolewe. Alafu pia kitu ya pili, pesa ambazo wametoa wananchi wetu wafanyabiashara warudishiwe, na hata pikipiki zetu ambazo ziko pale ndani zitoke ziletwe bodaboda wetu. Tunaandamana kwa sababu ya polisi kutotenda haki Niti Maru. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima. Na taarifa inanipa muda kuelekea kwenye mapumziko mafupi.